Msikia story ya kina Kiboki, hata Naskandie, hata Kibora mwenye alikuwa mtu ya mkono na akakuja mpaka akapita hao wengine kidogo. Walikuwa na discipline, walikuwa na uvumilivu, walikuwa na bidii kubwa sana. Na ndio mimi nataka niseme kwa watoto wa mzee Mwasiti kitu ya muhimu, na nimefurahia sana vile wakili ameongea hapa. Kitu ya muhimu ni nyinyi mchunge jina ya Masiti. Na mimi niko na haki. Ile mali Masiti ametafuta na ile watoto Masiti amesaa haiambatani. Mimi nataka niwa promise, kama mnaweza kuwa na akili extra, hii mali ya Masiti wekeni kwa foundation ama mtafute namna. Alafu nyinyi mjitafutie mali yenu sasa nyinyi. Alafu hii ya Masiti ni mnajilipa mshahara kidogo ama dividends kwa mwaka, ili jina ya mzee Masiti ifanye nini? Ibaki. That's the best way. Lakini sasa unajua Masiti ni mtu yangu. Hata kama mimi ni mdogo, kuna mahali mimi nashinda hata baba Tinga hapa. Unajua Masiti nimejaribu kuangalia watoto wake ni 25. Nafanya sababu yangu pole pole ni 25. Na mimi niko nusu ya Masiti. So, huyu ni mtu wangu sana huyu mzee. Nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya hiyo, kwa sababu nilisema ndio kuna mtu yangu hapa mahali hapa pale. Sasa wewe kodi asinaongea hapa na huna hata namna. Hata uwezi ongelesha mtu. Na ulikosea sana. You are very handsome. Wewe uliacha kuwa alafu unakuja ukaenda kuwa. So mimi nataka niseme tumekuja hapa kwa heshima kubwa. Ya pili, nataka marafiki wetu sisi kama vijana tukio kule Eldoret, wakati tulikutana na vijana wenzangu tukianza maisha kule town. Nataka marafiki wetu wote wasimame, marafiki wa Kolo na team. Nataka wote msimame muonekane. Najua wengine wako huko nje na hawa sisi wote ni timu moja na tunashirikiana. Tukiwa na maneno mazuri tunashirikiana, tukiwa na kanisa ya kushirikiana, tukiwa na maneno kama haya tunashirikiana. Sisi ni timu moja na sisi ni jamii moja. Na hii timu yetu na jamii yetu hatuna ukabila. Sisi wote ni kitu moja na tunashirikiana kama timu ili tuweze kuendesha maneno. Rafiki yetu Maestro kuna wakati anajiita Kamlesh Patney, kuna wakati anajiita Maestro na kuna wakati anajiita Rono. Na mzee kaini chini. Huyu Rono akiwa na, wakati alikuwa na pesa mingi alikuwa anaitwa Kamlesh Patney. Wakati pesa inapungua anaitwa Maestro. Wakati hana kabisa anaitwa Rono. So sijui saa hii anaitwa Rono ama anaitwa Maestro ama anaitwa Kamlesh. So sijui tuko wapi. Nataka niseme mambo yenye nimesikia mkisema hapa. Mnajua tumetoka kwa uchaguzi mwaka 2 iliyopita. Na baba alikuwa competitor wa William Ruto. Na mimi nataka nikucorrect wewe former governor. Tolgo rafiki yangu. Huyu mzee ulise yeye zumegane ni rafiki yangu zaidi ya miaka 15. Miaka 17 actually. Hata nikimpigia simu awe sema Sudi, amsema kijana yangu. Penye tunawachania tuni kwa kura hapo. Lakini baada ya kura mimi nakuanga mtu ya kwanza kuongea naye. So kuja pole pole wewe bado huko mbali. Kuja pole pole. So si nini sana. Tuseme ati sasa nyinyi mmekuja kama team. Kitu mimi nafurahia na nataka niseme hapa. Inafikanga mahali kwa hii dunia na maneno mingi. Inafika mahali unasema Kenya yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na kama kuna kitu mimi ndapatia hongera mzee wetu Raila Odinga. Hata saa zingine huwa anakasirika. Lakini mliona juzi. Unajua watu wengi wanafikiria ati hii serikali ni ya muungano. Hii serikali ilifika mahali mzee huyu akasema nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na wakati alisema hivyo pia akakutana na ndugu yake William, ni mtu mungwana. Akasema pia yeye apende ukabila. Hakuenda kuongea na Raila, wakaandika agreement ya kuunganisha serikali. Lakini kulingana na wisdom yake pia William Ruto anajua watu wa ODM, anajua fulani na akaomba mzee waje tupanue serikali, waje bado nipeane fiketi kwa sababu ili tuunganishe watu wote. So hata mkisikia filamu za anasema CEO eti walikana kusema tutengeneze coalition government, ilikuwa inafika mahali lazima ukubali useme nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na nataka niseme pia mzee huyu alikuwa competitor wa William Ruto. Na dada wetu wa Irene alikuwa na mzee Raila Odinga. Haimanishi, najua hii maneno ni kujipanga na ukarabati na kuangalia vile inakaa. So Irene alikuwa upande wa mzee. Kama wangefaulu na mzee. Lakini pia sisi tulikuwa hapo na macho. Tunaangalia kabisa tunasema, so kwa sababu sisi tulifaulu na Irene ni mtoto hapa nyumbani. Irene sio mgeni kwa William Ruto, Irene sio mgeni kwangu, Irene sio mgeni kwa mtu yote. Ni ile tu hata wewe kolo uje nikumbusha. Tunataka tuambia Irene kama anatusikia penye yako, funga firako, kuja nyumbani. Kuja nyumbani tushirikiane tufanye kazi. Yeye naye alikuwa anacheza mpira yake, katalesa kidogo, sisi tulikuwa tunacheza pia mpira yetu. So lakini haina uadui. Kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wanashangaa mimi nimekuja hapa namna gani. Hawa watoto wa boma hii na mzee huyu alikuwa rafiki yangu. Odho kama hawa, ukiona huyu mzee, uone huyu mzee mwingine, uone wenye walikuwa hapa akina Mika, ni watu hata ufanyia wa nini? Akina Menjo. Hawa hisi toka kwa Raila. So you don't have to waste your time. Unawaacha hawa wakae namna hiyo. Tena tukikutana kama leo tunaendelea na safari, tunaenda mbele. Lakini kitu ya muhimu, tusikue na chuki. Tuache ukabila. Sisi kama viongozi ukishapewa uongoze. Mimi ninaongoza Kapseret. Niko na kabila zote pale. Na hata nikiwa kwa UDA wote wananipigia kura mpaka watu wa baba, because wanaelewa na wanajua mimi sina ukabila. Na hata kama wanapiga hiyo kura nyingine ya juu kwa baba, lakini nyingine hapa chini yote wanatupigia. Na mimi nataka niwaombe kama viongozi wa Kenya, ukishachaguliwa wacha mambo ya ukabila. Na kuna mfano nimetoa mara mingi na nitarudia hapa. Unajua unapata viongozi wengine wanasema ati watu wetu, watu wangu. Tafadhali, ukishafika kiwango fulani ongea kuhusu Kenya. Unajua wacha niwapatie mfano mzuri. Watu wa Central Kenya. Ukisema ati watu wa Central Kenya ni watu wangu, mimi ninasema hivi, watu kama wa Central Kenya kwa mfano, hiyo Central ni just production. Wanasalio tu huko. Lakini ukisunga Kenya mzima, kuanzia Lamu, Mombasa, Malindi, ukuje Nairobi, uende wapi, uende Lodwar, uende Bungoma, ukuje hapa Eldoret, watu wa Central Kenya wako kila mahali. Kwanza hao wanatakana waseme kunsunzi yetu ni Kenya. Lakini unapata kuna mtu mwingine bana anataka kufuta watu ati watu wangu wako na wangu. Hiyo tafadhali mimi nataka niwaombe tushikane na tuungane. Ukiomba kura Kenya hii, omba kura na sera. Omba kura na urafiki. Onesha roho yako. Lakini mambo ya kusema tena ati sisi kama Wakalenjin, Wajeluo, siji Wakamba, na ndio unaona Tanzania wametushinda by far because mambo na ukabila waliacha kitabu. So mimi nataka nikuambie mzee wetu Raila Odinga, sisi ni watu yako. Na unajua hata 2007 tulichoma lami kwa sababu yako. Tulijaribu yenye tunaweza. Lakini mambo yakakuja namna hii, tukapata mtoto wetu pia akakuwa na interest ya kuwa rais. Sasa tukaanza tena kuhangaika na yeye, ukahangaika na wengine, wamehangaika na wengine. Lakini Kenya ni yetu sisi wote. Nataka nikuambie kwa mambo na AU. Huwa ninaona kuna watu wanasikia vibaya na wako na issues, so sijui tungesupport nani. Huyu mzee tusipende amechangia mali kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Kama ni maneno na katiba, Kama ni maneno na dictatorship, kama ni maneno na nini, amepigana na hiyo mambo yote. So pia tukue watu wako na asante. Na for the first time Menjo amesema kitu, unajua mimi sikubaliangi na Menjo sana. Lakini leo kuna hiyo maneno ya katiba ameongea, nafikiri uko na point. Katiba yetu ya Kenya iko na kasoro. Kwa sababu ukiona kazi yenye CDF inaweza fanya katika constituency ama Kenya, counties haiwezi kufanya. Counties ni mall kubwa tu iko hapo, lakini ukifanya hesabu vizuri, wafanyakazi ni wengi, pesa sijui ni kidogo, yani bado inatafutiwa structure yenye pesa itakuwa moja direct kwa mwananchi kwa project. So kwa hiyo Menjo, mimi niko na wewe, lakini hiyo nyingine mimi siko na wewe, unajua. Hapa nataka niseme asanteni sana kwa rafiki yetu Kolo. Tumekuja kusimama na wewe, tumekuja kusimama kama marafiki, tumekuja kama marafiki ya familia, na sisi wote ni kitu moja, na tuungane na tushikane na tuache ukabila. I'm gonna ballet pick up call engine. Onge metengatko. Onge namgei. Ngwaiji ni gainyo isupport ni jenga gani yainyo. Ago miki ntu mwana pick up call engine na majamwa iwakran. Tu mo tebege pick up call engine ole. Amunne ngonamjini bo call engine ngachar kongwan ngemon otebege swali nata. Miki ntu mwana. Miki na ngwan kuka nam kitab college ngajar miki na ngwan kora kuka nyor kitab college ki lakini ngabo injana kwe kuchut mutegoi hamote begele puno na ngaleju yo otebege gumie mamiki ni kitinye bikab college mi biket ngutu chang chuma ngabo otebege ngunyor na kwa na ngwang kitu kidogo uchuta kwe masteta poarit aga meja tanga saninyu. Agot pig choki yai tuk choki yai nyo kwa nyojigat amu mele ni kio ya mu gima ja kwai kio ya mu absanandit ne bo pig alak chigi mi yogli chungu sistus ku ko sende kput ne nda liya so ame jo nai gunyur chitap keyo ana lakona ba keyo kina gararan ku suppose ki sochi agot tege le gunyur chinyo na ke kota sakwe ko eng sumuk mutabi so juta kitu bori na muti no mongela nene ko tsa dai dongen ngaleki mi moni tu sistosi kabisa amachamokchi ago lo ngamwaiwa ago bada na bara buteni oye bale au ya petu ne genyuru ngajeret kora piga kwa lenjin magasi na raisi so mujut bori no mongen yagira in kusalibita ni ataga nyo he ga gewan murgoman aya gemwa babel ge yomar gat murgoman ko kion ko wana ngajare aya maya na tosne ko balje kuroitani ge nyo kot kimutu badan ko bana ngajaro kala nguno chokoraren faida ngako egete uripkia ko ngamagitu Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana Mheshimiwa Sudi. Ulikuwa unaanza kuongelea counties hata temeka na walara kwa manyumbani tapaje bioso ksetia arta ingeni lengetia arta counties ketia arta agene timeta manyortaman